will transform this country. We will change this country. We don't want to have a different president. We don't want who can bring and want a gazette notice of the cabinet secretary. It's not been issued. He is not the first president. He is not the first. He will not be the last. He shall be an honest man. He was just buying virus. Baba Salim must go. Because we understand that samaki huweza kuanzia kwa kichwa. Kichwa haiwezi kuwa ati ni mbaya, alafu mwili mwingine ni mzuri. Mti ikiharibika juu inaharibika hadi chini. Ruto is the bad tree of politics. Yes. And we are not going to transform this country if he is still the president. Ruto aachane na kiti. Awache kiti tupe mtu mwingine. Kenya itafanya. Moi aliacha kiti kwa sio mbali. Kibaki alionyesha inaweza kuwa na president mzuri. Wawa. Lakini Kibaki akumaliza ukabila. Tunataka president atamaliza ukabila, atamaliza ufisadi na atamaliza siasa za kupea Wakenya pesa. Kwa nini tupangwe laini tupewe 50 bob tupewe 100? Sio siasa za kupewa 50 president wapoteza. Sasa sasa delivery. Nimecheza tumecheza tumepo. Watu wanasema kiasi. Ruto anasema anapenda kazi mtaani. Yeye anaweza pea hiyo kazi mtaani au watoto wake. Anaweza ambia watoto wake waende kufanya William Ruto anasema ana export level. Gani ana export? Kupeleka watu kama mame na kapitas majuu. Ndiyo kazi Ruto anasema watu wako na degree. Watu wako na degree. First class owners. So we want Ruto gone. Apatie Shalini, till Ruto leaves power, and we will be happy because of, we will choose another president. One final message. We have MPs. We have MPs in the opposition who pretend to support Gen Z. We love them. A warning to everyone. If they love us, if they love Kenya, if they love what we are doing, then they should move a motion of impeachment against the president of Kenya. The president can be impeached on grounds of incapacity. Any of the president is mentally or physically incapable to run this country. They can move a vote of impeachment on Ruto on grounds of his inability to do work. And they can move a vote of impeachment on Ruto that he is unfit to hold office. Yeah. If they will not move a vote of impeachment on grounds of incapacity or on any other ground as assured by the constitution, then they are not part of us. That Babu Owino, that Sifuna, that Orengo, those guys are joking with us. We know you! We know you! We know you! We know you! Thank you.